Nyama jine, kadhane motimo, kadhane motimo. Brian! Mat ko kit ne amising, ako yebit mat eng asenet age tugul ko ibungoyon dit eng sobet ab kipkosobei. County neba Kakamega and komasta neba Kefingo kogo imuch kolal gota go bete sabet la kweta genge neba Julius Obogo yegongo lal tamambulet agolibugan agobelgo yo talk baki hapa nimebaki tu hoi hai mimi naomba kwamba kama yuko saidisi kidogo ambaye serikali inaweza kutoa kwangu wanitolee. Mwaine erirek chi agoi mutik chi chepunei ambu chimatindo chepkondok che imuch kutore tegei eng sobeini neba oko tugul. Kai, mtoto wa mikofa, ata sichuwa yote sebaji. Ata likuwa na amba, wa mama mbae waka ukaribu, walisikilia huyo mtoto. Wabu wa mbibu wa bembeleze, sichuwa yote sebaji. My shelter from trouble winds, you're my life's ocean, but most of all, you're my best friend. Som chi age tugul kobit koger kole kayai kit age tugul nenyalunot asikostoegei yautik cheu choto. Napo mtoto alitoka kwa hii kitanda akashuka chini na moto kama moto ikawa imeshika nyumba mzima, na mtoto sauti yake ya tu baba mama. Kongetkei County neba Kakamega komasta neba Kefanko logo yuegab DWTV ane Charles Kiprotich Kosgei.